Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Wewe mkubwa kombi mboga kikomba kaipenda, weka mnyama fire, chuma fire, tazilama. Saba kumi na moja DPK, mnyama wa moto sana, fire tali waishi hao Tunduma. Sija waiona, no one like it. Asante. Wewe wale ni Wamatengo wa kuenjoy, Wamatengo wa kuenjoy kama kawaida, wajai kupoa. Wazee uko na mtumbo wewe, fire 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 fire. Wamatengo, Wamatengo Lizaboni lo iko na matiti cha bluma mpaka mbinga waisha hao Wamatengo. Fire sana. Rangi ya malkia.